ujumla nashukuru kushiriki workshop hii iliyoandaliwa na TCCIA Tanzania. Tumejifunza vitu vingi, hasa vikwazo na changamoto wanazopitia wafanyabiashara wa Tanzania kupitia bidhaa wanazo export nje. Warsha ilikuwa ni nzuri, yapo mengi ya kujifunza, na wale wote wanaopitia changamoto ninawashauri kujiunga na TCCIA kwa ajili ya kupata mafunzo na msaada zaidi juu ya uagizaji na usafirishaji wa mizigo nje ya nchi. Tumenufaika na warsha hii ambayo tumefanya leo kwa mafunzo mengi tofauti, na zaidi ni kutuweka kujua ulimwengu unaendaje kwa kipindi cha sasa katika biashara zote. Sisi ambao tunadili na kazi za mikono ambazo ni bidhaa zinazotokana na rasilimali ya taifa letu, ni mojawapo ya sanaa ya kuitangaza Tanzania ambayo ni utalii. Kwa hiyo kupitia TCCIA imetuonyesha ni jinsi gani ina upeo mkubwa wa kuweza kutusaidia kiulimwengu, ni jinsi gani tunaweza tukafikia hayo masoko katika nchi mbalimbali, nini wanahitaji na ni kwa kiwango kipi na ni kwa ubora upi. Kwa hiyo tunawashauri vikundi mbalimbali na hata taasisi zingine kama ya sisi Tanzania Handicraft Association ambao tayari ni wanachama kujiunga na chama hiki cha kitaifa ambacho kinaleta taarifa zote za biashara, fursa, mafunzo tutayapata humo. Kiu yote ya mjasiriamali wakati mkubwa mdogo atanufaika. Tulikuwa na warsha hapa ambayo of course tumejifunza vitu vingi ambavyo kuhusiana na kuonyesha changamoto gani ambazo specifically mwanamke anakutana nazo wakati wa kufanya biashara ya kupeleka mazao nje ya nchi au biashara yoyote ya kupeleka vitu nje ya nchi. Kwa hiyo vingi vimeonekana, na pia hata kama wote tulikuwa mahali hapa tumeweza kuchangia baadhi ya mambo ambayo tumeona pia ni changamoto kwa nchi na katika mipaka pia. Hivyo basi na mimi kama mwanasheria nimeona baadhi ya vitu ambavyo pia vinaweza vikasaidia upande mwingine kwa kushauri wafanyabiashara wapende tu kufuata kila kitu ambacho kimeelekezwa kwenye sheria na utaratibu uliopo zaidi, lakini pia kutokana na hilo pia tumeweza kuelezea au tumeweza kutaja moja ya changamoto ambazo zipo katika kufuata utaratibu, lakini bado watu wanakutana na ugumu. Pia tunapendekeza pengine kama kutakuwepo na policies tofauti, na nikimaanisha sera ambazo zitawasaidia pia wafanyabiashara wanaopeleka biashara zao nje ya nchi. Napenda pia zaidi kwa performance nzuri, ufanyaji biashara mzuri nje ya nchi, watu wajiunge na TCCIA kwa ajili ya kupata taarifa ambazo ni halali na rasmi kwa ajili ya kusaidia pia biashara zao kwenda kwa uhalali. Mimi ni mfanyakazi na ni mfanya biashara na pia nadili na kilimo. Kupitia mkutano kama huu umeweza kunifungulia mambo mengi ya kujiamini, na kingine ambacho nimejifunza, kuna gharama lakini tusiogope gharama. Ili uweze kukua kiuchumi unatakiwa pambane na changamoto, na ili ufanikiwe lazima upitie changamoto. Mimi kama mimi wanadili na kulima kitunguu, kwa kitunguu na kiuza Kenya. Kuna changamoto tunazopitia sababu unakitoa Moshi unakipeleka Kenya, lakini nikijiunga na Chamber of Commerce na maana vitu vingi kwangu vitakuwa ni rahisi. Hata nikisema kulima najua kabisa Chamber of Commerce watani guide. Hichi kitunguu chako kama ni kizuri anaweza kaniletea mteja mpaka shamba. And what we tried to do in this workshop was to understand the challenges for women-led businesses to export. We had a really good conversation, we had a good discussion, we had interactive questions and answers, and it was very clear that all the participants wanted to move forward on this topic. We also wanted to appreciate the work of TCCIA because they were very key to put together all the participants, and they are very keen to push this agenda forward to advance women in trade in Tanzania.
Leo tulikuwa tuna warsha kati ya wafanyabiashara na pamoja na TCCIA kwa kushirikiana na chemba ya Kenya na chemba ya Ethiopia, yani Pan African Chamber of Commerce PASI, ili kuangalia ni changamoto gani wanazozipitia wafanyabiashara, hasa wakina mama wale ambao wanataka kupeleka bidhaa zao nje, yani exports. Kwa hiyo warsha hii imekuwa ya manufaa sana, ambapo tumejua wafanyabiashara hao wanapitia changamoto gani, na vile vile tumepata maoni kwa baadhi ya watendaji wa serikali kuhusiana na njia mbalimbali zinazotumika kuwapatia vibali na taratibu mbalimbali za kusafirisha kwenda nje. Tunashukuru sana kwa fursa hii nzuri, na tutaendelea kuwashirikisha sekta binafsi na sekta ya umma katika kuboresha mazingira ya biashara na kutoa fursa nzuri kwa wafanyabiashara, hasa wakina mama wakati wa kupeleka mizigo nje, yani exports.